darasa nane. So kama wanaenda junior hiyo class nyingine ya JSS yenye tumesema itakuwa based on primary school, we need 9 more classrooms in that school. Alafu shule zote zetu hapa, kila shule madarasa 5-7. So unapata shule mingi au watoto watajui kwenye tutawapeleka kama hatutaongezewa pesa ya JSS ya madarasa. Watoto wa Nairobi, I can assure you, hawataenda shule. Watasomea wapi? Watasomea wapi? Tayari, the overcrowding in classroom iko juu. Iyo pesa yenye 1 billion mlitupatia, mpaka wa leo, wabunge wa Nairobi wajawahi iona. Bado inasemekana iko na hatujawahi iona. Leverett Naftali, nataka ni kushukuru. Uyu Leverett ndiye alikuwa in charge hapa wakati tulianzana na maneno ya hii kanisa. Akanisaidia kidogo tukuomba kura. Alafu tukaenda mazishi na yeye Mukurweini. Najua wenye baba amekuwa huku anajua. Tukaenda mazishi na yeye, kuna kijana wenu alikuwa mshirika wenu. Mtu akaenda kunisomea kusema wanasiasa ni watu wa maongo, ni watu wa uongo. Wakati nilikuwa nimesema nitasaidia bibi ya huyo kijana. Your excellency, huyu alinitetea mbele ya watu, akasema hata kama wabunge wengine wanadanganyanga, huyu wetu hadanganyangi. Yeah. Na hapo ndio nilipata hiyo motisha ya kuhakikisha wacha na mimi nisikube kanisa tufanye nini mpaka tumalize. Na nilisikia vibaya sana wakati ulienda. Nilisikia vibaya. Nilikuwa nataka tukae na wewe kwa sababu hapa najua ile mara alikuja kwa ofisi yangu. Kila saa ofisi ya ti, sasa ulisema nini kanisa? Ulisema nini kanisa? Ile wakati mlikuwa mnakuja na the then Deputy President William Ruto, wakati mlitoka Embu mkakuja Arabi hapa, huyu alikuwa amenisubua na kunikalia. Sasa kanisa tulisema wakuje saa 4, lakini sababu lazima tumalize kanisa anasimamisha. Si tulifanya ibada sijui saa 9, mlisherewa mkakuja saa 9. Kwa hivyo asanti, Mungu akubariki, na nafurahia ile kazi ulinifanyia. I will never forget ile kazi umenifanyia na kunitetea. Asanti sana. Na Bishop, Bishop, before you retire, ukiweza kuongeza yeye madaraka kidogo. Bado ni mzuri. Yes, unajua sasa siwezi sema mwenye tumeletewa atolewe. Ama siwezi sema mwenye amekuja aende rudishiwe yeye. Na badala ya arudi hapa si akae huko kwenye yako aongezewe madaraka kidogo. Yo. Hapo hakuna mtu atakuwa amefinya, si kweli? Kwa hivyo asante sana na Mungu akubariki. Bishop Waweru, hata kama una retire, mimi nataka nikushukuru kwa sababu pia wewe umeshikilia sisi watu wa Nairobi, umeshikilia sisi viongozi, umeshikilia kanisa vizuri, and as you retire, sisi tutakuombea mema. Na tuseme hata kama una retire, sio kuchoka, umefanya nini? Umechoka. Si unakuja sasa hapa dei ingine. Dei ingine nafikiria tukienda hapo mbele ukikaa karibu na mkae mkiongea mzuri na our deputy hapa, najua hapo mbele maneno inaweza pia kuwa mzuri. Kwa sababu si kuna kuaga na boards. Si kuna kuaga na vitu zinakuaga huko. So mtu anakaaga mzuri ndio na wewe unaenda unaingia mahali unaendelea kutupikia Mungu hata hiyo pande. So mimi nimefurahi. Ya mwisho, your excellency, tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea, intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa mbele yenu, simu yangu na ya mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikaria and they are not using. Kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order.
Wakati tuliko ile serikali nyingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia. Ati court orders zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima, nimesikia bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah? So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize. Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali pole pole ila wakati mwingine. Hata saa hii naona tu hiyo mtindo ikienda. Naona tu hiyo ikienda. Because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua. Ati mimi inaninyang'anya simu. Naenda nashukua court order. Wanirudishie simu wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo. Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haita angariwa, uyo mwenye amesimamia, Director of Operation. Director of Operation anafaa angariwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata mili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated. Baka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa. Ametupwa kwa dump site. Anatafuta mwili wafanye DNA. Wajue kama mtoto ni wao. Tena ndio hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea. Hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this?